Idara ya polisi imempa mfanyabiashara Jimi Wanjigi saa 72 kusalimisha bunduki na risasi anazomiliki. Taarifa kutoka idara ya DCI ikiorodhesha bunduki 11 ambazo Wanjigi anamiliki pamoja na jumla ya risasi 485. Kulingana na idara ya DCI, uchunguzi wa miezi kadha uliofanyika umedhihirisha kuwa mwanabiashara huyo anamiliki bunduki na risasi kinyume na sheria. Kati ya bunduki anazodaiwa kumiliki Wanjigi pamoja na risasi 885 ni pamoja na bunduki aina ya CQ, Seska na Glock 19. Hata hivyo, maswali yakiibuka kuhusiana na Wanjigi alikotoa bunduki zaidi. Kwa mujibu wa DCI, uchunguzi wao unaashiria kuwa dukuduku zao zilianza wakati wa msako katika ofisi za Wanjigi za Kwacha Group mwezi jana, ambapo mlinzi mmoja alipatikana na bunduki hiyo. Taarifa ya DCI ikiendelea kueleza kuwa mlinzi huyo kwa jina Joseph Toyendo Mogedi aliwahi kufanya kazi kama afisa katika kitengo cha reke chini ya idara ya GSU. DCI wakiongeza kuwa huenda Wanjigi anaendesha kikosi maalum kilicho hatari kwa usalama wa taifa. DCI pia kieleza kuwa kuna hatari na silaha hizo kusalia mkononi mwa raia wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Sasa DCI wakimtaka Wanjigi kujiwasilisha kotini, kujieleza na kusalimisha silaha hizo chini ya saa 72. Martin Munene, Runinga ya Citizen.